20 mwezi Oktoba mwaka wa 2022, siku ambayo taifa la Kenya limeweza kuadhimisha siku ya Mashujaa, ikiwa ni siku ama ni Mashujaa ya 55 tangu taifa la Kenya liweze kujinyakulia uhuru wake. Tumekuandalia taarifa hiyo kiukamilifu, pamoja na taarifa kuhusiana na siku ambapo aliyekuwa ama wakili Miguna ameweza kurejea nchini Kenya. Yote hayo tumeweza kuandalia na tutakuwa tunakupakulia katika kipindi cha dakika 30 kuanzia sasa. Anza kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii, mtazamaji, tukipatikana kama @Mwanzo TV katika mitandao ya Twitter, Facebook na pia ule wa Instagram. Pia nikukumbushe kwamba unaweza kufuatilia matangazo haya katika tovuti yetu ya www.mwanzotv.com. Ebu mtazamaji, tuanze na taarifa ambayo inahusiana na siku kuu ya Mashujaa nchini Kenya. Na Rais wa Kenya William Ruto leo hii ameongoza taifa hilo kwa maadhimisho ya siku ya Mashujaa katika bustani la Uhuru hapa jijini Nairobi. Rais Ruto ametumia fursa hiyo kukariri ajenda yake ya kufafanua uchumi na kwa kuimarisha sekta ya kilimo, ujenzi wa nyumba nafuu na hazina ya hustlers, ama ukipenda fedha za walalahoi. Barabara zote nchini Kenya leo hii zilielekea katika bustani la Uhuru katikati mwa jiji kuu la Nairobi kwa ajili ya kuadhimisha sherehe za 58 za Mashujaa. Usalama ulikuwa umeimarishwa ndani na nje ya uwanja huo, maafisa wa vitengo mbalimbali wakiwa hapo kuhakikishia wote waliokuwemo usalama wao. Wakili mwenye utata na jenerali aliyejitangaza Miguna pia alifika katika uwanja huo masaa machache baada yake kutua katika uwanja wa ndege wa JKIA. Kuanzia kwa wazee, vijana barubaru na watoto walikuwepo wakilenga kusherekea mashujaa wao. Hata hivyo, idadi ya waliohudhuria ilikuwa ndogo ikilinganishwa na miaka ya awali. Pamoja na kuwa wamejitokeza katika hafla hii, Wakenya hawa sawa na mamilioni ya Wakenya wanapitia changamoto si haba. Lakini ombi lao kwa Rais William Ruto ni ipi? Hapo tunaomba serikali angalie hapo sana, juu sisi tunaumia. Haturudishie bei ya vitu chini. Ukienda sasa kwa duka na 1000 hakuna kenye unanunua. Kuna watoto kwa nyumba maybe 3 4 wanataka wakule kila siku, na wewe ndio mama, wewe ndio baba. Sisi wazee kuna ile pesa ambayo wazee vijana hupewa na kina mama hupewa, lakini sisi wazee ambaye sisi ndio original ya mambo yote hatujepata mpango yetu, na tungepanda serikali ituangalie kwa hiyo mambo. Lakini kilele cha Mashujaa mwaka huu kilikuwa hotuba ya Rais William Ruto ambaye ameongoza hafla hiyo kwa mara ya kwanza. Ruto akitumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa hatua aliyoichukua hivi karibuni ya kuvunjilia mbali kitengo maalum cha idara ya upelelezi cha SSU. Our constitution, the People's Sovereign Charter, is an instrument of collective memory. It proscribes tyranny, marginalization and oppression, provides institutional means to dismantle injustice and eradicate inequality, and gives us an opportunity to expand freedom and actualize rights. It also defines human well-being to be the reason for individual and collective action, as well as objects of the totality of our national enterprise. Rais Ruto vilevile ameahidi kuzindua mradi wa nyumba za nafuu katika kitongoji duni cha Kibra ambayo imekuwa ngome ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga. We have equally committed to close the housing gap, which stands at 2 million units as at now. Our target is to increase the supply fourfold, from 50,000 units every year to 200,000 units every successive year. Already, 2,592 units have been completed, 40,000 are under construction,
and over 500 units that require financial backstopping and funding for bulk infrastructure are now being worked on and are in the pipeline. Na huku baadhi ya maeneo nchini Kenya yakiendelea kukabiliwa na baa la njaa, Rais Ruto amesema serikali yake itaendelea kuwasaidia wakulima kupata pembejeo zenye ubora kama vile mbolea, mbegu na dawa za kuua wadudu. Tusonge mbele mtazamaji, na sikukuu ya Mashujaa ya mwaka huu ilishuhudia mbwembwe za aina yake, nyimbo na densi za kuwatumbuiza waliokuwepo uwanjani zikitanda angani, huku wanajeshi wakionyesha ueledi wao kwa nyimbo zilizowaburudisha. Watukufu kwa heshima. Andaliwa katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Kumbuka mtazamaji, sherehe za Mashujaa lakini sherehe za Mashujaa mwanzoni zilikuwa inafahamika kama Kenyatta Day, na ilikuwa siku ambayo siku ya kuwakumbuka wanahanga wachache waliopigania uhuru wa taifa na rais mwanzilishi wa taifa la Kenya, Rais Jomo Kenyatta. Hata hivyo, baada ya kuasisiwa kwa katiba mpya mwaka wa 2010, jina hilo likabadilishwa na kuwa mwanzo mpya kwa mashujaa wote, ambapo huwa wanatuzwa kwa kazi wanaoitekeleza kwa kuwa ndio siku ya Mashujaa. Kumbuka mtazamaji, siku hii ya leo vile vile imeweza kushuhudia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akipamba sherehe hizo za kwanza za sikukuu ya Mashujaa chini ya utawala wa Rais William Ruto tangu uchaguzi mkuu wa Agosti. Hata hivyo, viongozi wengine wa Azimio hawakuhudhuria, huku kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akisema kwamba hamtambui Rais William Ruto kama rais. Day, everywhere, doing I salute all Kenyans who set out every day, everywhere, doing ordinary things in inspired and extraordinary ways to fend for themselves and their families, thereby keeping our country going. Tusalie nchini Kenya mtazamaji, na hatimaye wakili mwenye utata Miguna ambaye alikuwa uhamishoni nchini Canada amerejea nchini Kenya leo hii. Miguna alitua Kenya alfajiri ya leo baada ya kusalia nje kwa takriban miaka 5. Miguna alifurushwa nchini Kenya mwaka wa 2018 baada yake kumwapisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwa rais wa wananchi. Huyo ndiye Miguna, jenerali aliyejitangaza. Ndiye mtu wa pekee aliyepata ujasiri wa kumwapisha kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga. Kufuatia utata ulioshuhudiwa wakati wa uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017, kama mfuasi wa ODM, wakili Miguna alishawishika kumwapisha Raila Odinga kama rais wa wananchi tarehe 30 Januari mwaka wa 2018 katika bustani la Uhuru. Lakini takriban miaka 5 baadaye, Miguna amefika katika uwanja wa Uhuru akiegemea upande wa Rais William Ruto. I would like to extend my gratitude to the judiciary that stood firm on the side of the rule of law. I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home. Miguna aliingia taabani baada yake na wafuasi wengine wa kiongozi wa upinzani kushiriki karamu ya kumwapisha Odinga. Baada ya tukio hilo, polisi walimkamata kwa kosa la uhaini. Miguna alifikishwa katika kituo cha polisi cha Githunguri
kabla yake kufurushwa nchini Kenya kwa madai kwamba alikuwa raia wa Canada. Lakini Miguna kwa upande wake alishikilia kuwa masaibu yake ni ya kisiasa. Ingawa mawakili wake walifanikiwa kupata amri ya mahakama kumruhusu kusalia nchini, maafisa serikalini hawakusikia la mwadhini wala mtekamaji msikitini. Jaribio la pili la Miguna kurejea nchini mwezi Machi mwaka wa 2018 liligonga mwamba baada yake kuzuliwa katika uwanja wa ndege wa JKIA kwa siku kadhaa kabla ya kufurushwa hadi Dubai. Kupitia mitandao ya kijamii, Miguna alidai kudungwa shindano na kupoteza fahamu kabla ya kujipata Dubai akiwa hali mahututi kabla yake kurejea nchini Canada ambako amekuwepo kwa takriban miaka 5. Lakini wakati wa kampeni kabla ya uchaguzi ya mwaka huu wa 2022, Rais William Ruto aliahidi kuwa kati ya masuala ambayo atayashughulikia mara atakaposhika usukani ni kumrejesha Miguna nchini Kenya. Na leo hii Rais Ruto akatimiza ahadi hiyo. Na mtazamaji, sasa hebu ni kuonjeshe tu sehemu ya mahojiano ambayo tuliweza kufanya na kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Kizza Besigye, kuhusiana na zile juhudi ambazo wanaweka wale viongozi wa upinzani nchini humo katika kujaribu kupigania demokrasia ya nchi hiyo. Ni mahojiano ambayo mtazamaji atakuwa yanakujia kiukamilifu siku ya Jumapili. Hebu tazama kipande tu cha mahojiano haya. Those of us who are still lucky to be alive, I think it will be extremely the utmost betrayal to give up. Is this man under arrest? I have spent the greatest part now of my life. Stopping now would not salvage anything anyway. I'm determined to continue to the extent that I can to see that we leave a country at least in which our children can have better prospects than we have had. Mtazamaji, nikukumbushe tu ni mahojiano ambayo yatakuwa yanakujia siku ya Jumapili, hivyo na uweke miadi nasi ili uweze kuyafuatilia ifikapo hiyo Jumapili. Tutoke Uganda na kuelekea nchini Uingereza. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss ametangaza kujiuzulu wiki 6 pekee tangu kuchukua nafasi hiyo, na kuweka wazi kuwa atasalia katika nafasi hiyo hadi pale mrithi wake atakapochaguliwa ndani ya kipindi cha wiki moja. I came into office at a time of great economic and international instability. Families and businesses were worried about how to pay their bills. Putin's illegal war in Ukraine threatens the security of our whole continent, and our country has been held back for too long by low economic growth. I was elected by the Conservative Party with a mandate to change this. We delivered on energy bills and on cutting national insurance. And we set out a vision for a low-tax, high-growth economy that would take advantage of the freedoms of Brexit. I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. This morning I met the chairman of the 1922 committee, Sir Graham Brady. We've agreed that there will be a leadership election to be completed within the next week. This will ensure that we remain on a path to deliver our fiscal plans and maintain our country's economic stability and national security. I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen. Thank you. Na mtazamaji, na tarehe 13 mwezi Septemba, Mahsa Amin alikamatwa na maafisa wa polisi wa Tehran nchini Iraq kwa kile kilitajwa kama kukiuka kanuni za kuvalia nadhifu miongoni mwa wanawake.
siku kadhaa baadaye msichana huyo mwenye umri wa miaka 22 akaafia mikononi mwa polisi hao, kifo chake kikizua maandamano makali na operesheni ya kusitisha maandamano hayo. Maandamano yalianza tarehe 17 mwezi huu wa Septemba, yamezidi kuongezeka huku video za wanawake wachanga wakitoa zile hijab zikizagaa katika mitandao ya kijamii. Zaidi ya watu 1000 wakijumuisha pia wanahabari 40 wamekamatwa, na kufuatia maandamano hayo zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha yao, kulingana na data ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Na mtazamaji, tukiangazia sasa tukio ambalo liliweza kutokea nchini Somalia miaka 5 iliyopita. Lori la mafuta liliweza kupigwa bomu nje ya hoteli moja katika mzunguko wa mji mkuu wa Mogadishu na kuweza kuzua hasara kubwa na kuweza kupelekea watu takriban 600 kupoteza maisha yao. Kando na hayo, Somalia bado imekuwa ikijaribu kujikwamua kutoka kwa hasara ambayo iliweza kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe wa muongo mmoja, na vile vile kutokana na uhasama ambao umeweza kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab ambao walikuwa wanajaribu kuondolewa katika nchi hiyo au katika miji mikuu ya taifa hilo, ikijumuisha Mogadishu mnamo mwaka wa 2011, lakini bado inasalia tu katika maeneo ya mashambani au maeneo yasiyo ya mijini katika mji huo, na yameweza kutekeleza mashambulizi katika miezi zilizopita mtazamaji. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi sina la ziada. Tunakamilisha matangazo yetu ya habari za mwanzo kwa siku hii ya leo ya tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2022. Ni siku ambayo taifa la Kenya limeweza kuadhimisha siku ya Mashujaa, na ni siku vile vile ambapo yule wakili mwenye utata ameweza kurejea nchini Kenya na kuhudhuria hafla hiyo ya Mashujaa kutokana na mwaliko ambao aliweza kupokea kutoka kwa Rais William Ruto. Kumbuka Rais William Ruto alikuwa ameahidi katika kampeni kabla ya kuweza kuchaguliwa katika uchaguzi wa mwezi Agosti mwaka huu kwamba pindi tu atakapokuwa anachaguliwa kama rais na kuchukua hatamu za uongozi, kati ya masuala ambayo atakuwa anayapa kipaumbele ni kuweza kuhakikisha kwamba anamrejesha Jenerali Miguna nchini, na kweli ameweza kutimiza ahadi hiyo. Mtazamaji, sasa hebu pia niweze kukuchezea tena ile mahojiano ama sehemu ya mahojiano ambayo tuliweza kufanya na kiongozi wa upinzani kutoka nchini Uganda, Kizza Besigye, kuhusiana na juhudi za kupigania demokrasia nchini humo. Kumbuka ni mahojiano ambayo yatakuwa yanakujia siku ya Jumapili kiukamilifu. Tazama. Those of us who are still lucky to be alive, I think it will be extremely the utmost betrayal to give up. Is this man under arrest? I have spent the greatest part now of my life. Stopping now would not salvage anything anyway. I'm determined to continue to the extent that I can to see that we leave a country at least in which our children can have better prospects than we have had.
baada ya saa 3 usiku. Kufikia hapo sina la ziada ila kuhitimisha Mwanzo Habari anga kwa siku hii ya leo, ila nakusihi usikose kujiunga nasi ifikapo hiyo kesho sana wakati kama huu. Mimi naitwa Victor Wanaso, na kwa niaba ya wote ambao waliweza kufanikisha matangazo haya na kutakia usiku mwanana.